وبلغ رسوله النبي الكريم صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وفهمنا منه ما قرأنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشفي به مرضانا، وعافي به مبتلانا، وارحم به موتانا وأحيانا، وتمم به نعمك علينا يا رب العالمين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ليو تكيوا إما لتكوا ريو جوما letu la mwisho katika Ramadhani. Hatuwezi kunena ndio juma la mwisho la Ramadhani, juma letu, maana Ramadhani itarudi, lakini mimi na wewe ndio hatujui. Au inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikie tupate tena juma jingine, maana uwezekano huko kwa sisi tuliofunga kwa 29, uwezekano huko wale ambao kwamba waona hesabu yao likamilisha 30 watajipanga wao wakilikataa juma ndani ya Ramadhani. Lakini sisi uwezekano huko, kwa sababu kitarehe sisi mwezi tutaangalia Alhamis. Kwa hiyo mwezi tukiuona Ijumaa tutakula Idi, mwezi hatukuona Ijumaa, bado ni ofa tumepewa tena Ramadhani. Lakini wale watakao kungojea fulani atangaze Ijumaa ni Idi, shauri yao. Sisi tutaangalia mwezi, hatuna haraka. Ala kulli hal, tumeelezewa hapa khutba zote mbili kuhusu Lailatul Qadr, na kila mmoja yuwazungumzia siku hizi na Lailatul Qadr. Lakini pengine kuna suala moja tu fupi hapa niligusie kuhusiana na Lailatul Qadr. Ni nini tutatakiwa, au ni mambo gani ambayo kwamba yatatusahilisha sisi kuipata Lailatul Qadr? Je, ni kukaa msikitini? Tukae msikitini kuanzia baada ya magharibi, kabla magharibi tufungue mwadhini, tufuturu, tukae tena mpaka alfajiri, ndio tutakuwa tumeipata Lailatul Qadr. Lailatul Qadri ni ata min Allah, ni kipawa kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walillahi almathalu al-a'la, lau mtu akakwambia bwana mimi nina asali safi, nilete chombo nikutilie, kweli yaingilika katika akili, wewe utakwenda utukue chombo chochote bila kukijua ni kisafi au si kisafi, kina uchafu au hakina, upeleke tu? Au utaangalia chombo safi, chombo kina ustahiki kukaa? Tena mtu amekusifia bwana nakuja na asali mzuri, asali fresh, asali safi, asali yani, akakusifia zile asali mpaka ukaona hakuna asali kama hiyo, kweli wewe utampelekea chombo aina gani? Chombo ambacho kwamba wajua hichi hutotukua tu chombo tu kusema ah, baadaye tutabadilisha. Wajua kwamba ukishakuitia ndio umeitia, utakuwa mkutumia tu, si ndio? Mtu amekwambia tena akakwambia bwana angalia kwa wakati wako, mimi nakupa kwa makini, nitafutie chombo niletee na asali nzuri. Bila shaka utaangalia chombo, kama ni chupa, je hii yastahiki chupa kama hini? Je, ni safi chupa hii? Mwanzo ilikuwa na nini? Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia kuna Lailatul Qadri, ambao Lailatul Qadri hiyo kama tulivyoelezewa hapa, wewe waweza kuhesabiwa kuwa umefanya thawabu za miaka 83. Lakini Lailatul Qadri hii haitaki mwili. Lailatul Qadri hii yataka nini? Yataka nini? Moyo. Ukute moyo ambao kwamba wastahiki kufikiwa na hii Lailatul Qadr. Je, moyo wangu na wako wastahiki kupitikiwa na Lailatul Qadr?
Kuna vitu gani ndani ya moyo wako ambao kwamba zisije zikawa ni sababu likila Lailatul Qadri ikitaka kuingia haiwezi. Wajua uwezi kumuosha mtu au kumwogesha mtu ikiwa mtu mwenyewe amejipaka grease. Namwambia mwanzo futa hiyo grease au sio? Au maji atamuingia ikiwa amejipaka grease? Hayakubali maji kuingia mahali pana grease au sio? Sasa mwambie mwanzo futa maji, futa hiyo grease. Hakikisha umefuta kisha ndio mimi nikupe sabuni ukaoge, nikupe na tauli ukaoge. Ah, mimi hata nitaoga hivi hivi na magrisi yangu. Kwambie hukosi kuoga, wewe utayapoteza maji tu bure. Kwa hiyo jiulize wewe mwenyewe, kila mmoja ajijua yeye mwenyewe. Je, moyo wangu na wako? Lao Mungu akakadiria hiyo Lailatul Qadri yapita. Utapita katika moyo wangu na wako? Uko tayari kupokea hiyo Lailatul Qadri? Hakuna vitu ambavyo kwamba vita reflect ile Lailatul Qadri? Huna hasad? Huna chuki? Huna kuipenda dunia? Huna kibri? Huna ria? Huna ubakhili? Huna ta'zim lima haqqara Allah, kutukuza jambo ambalo kwamba Mwenyezi Mungu hakulitukuza? Ghishi ala ahadin min almuslimin, dharau, kudharau wenzako Waislamu. Haya ni mambo ambayo kwamba ni hijab yanazuia ile Lailatul Qadri hata ikipita. Yataka miskini kuingia lakini haiwezi, yakuta kuna mambo ndani haikubaliki. Mwenye akili akaambiwa nenda katie bana, hayo maji ni miminia kwenye ile ndoo. Umekwenda ndoo umeiona inataka, utamimina kweli? Sema amenambia ye. Au si? Na ukimimina akwambia wewe basi huoni wewe. Ah, mimi si unaniambia tu mimine. Mimi mimina la, haitakiwi mwenye akili afanye namna hiyo. Lailatul Qadr ataa min Allah li ummat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Lailatul Qadri usitosheke kwa wewe utakwenda kukaa msikitini. Lakini je, ukaenda kukaa msikitini wastahiki kuyapata? Yastahiki kupitia hiyo Lailatul Qadri? Jiulize swala. Lailatul Qadri tuitafute katika kusameheana. Kila ukiwa wewe ni rajulun samha, mwingi wa kusamehe, basi wewe ni rahisi kuweza kuipata Lailatul Qadri. Tuitafute Lailatul Qadri katika kuunga zao. Kila wewe ukiwa ni muunga zao zaidi na familia yako, basi wewe ndio uko karibu zaidi na kuipata Lailatul Qadri. Mwa kama sponji kwenye kutoa kwenye maji, hunwa zaidi kuliko nguo aina nyingine, nguo nailoni, au sio? Kila wewe ukiwa ni mtu ambaye kwamba kathirul jud, wawasaidia wahitaji, kusaidia kwa uwezo ambao kwamba wewe waweza, una fikra wasaidia kifikra, una mawazo wasaidia kimawazo, una elimu wasaidia kielimu, Mwenyezi Mungu amekupa uwezo wa kimali wasaidia kimali, kwa kadiri ambao kwamba wewe tajudu ala ghairik yajudu Allahu alaik, namna unavyowapa wenzako kwa kile kipawa uliopewa wewe na Mola wako, na yeye Mola huwakupa vipawa vyake. Hii ndio Lailatul Qadri atakayetafutwa kwa haya. Wewe ndio utafuta Lailatul Qadri msikitini, jirani yako yulala na njaa, utaipata wapi Lailatul Qadri? Wewe ndio utafuta Lailatul Qadri msikitini, mwendani wako mgonjwa hana uwezo wa kujitibu wala kwenda kutafuta dawa hospitali, msimamie yeye. Hiyo ndio Lailatul Qadri Mungu amekuwekea. Wewe enda tafuta Lailatul Qadri, wewe na wazee wako hamzungumzi. Subhanallah, utaipata wapi Lailatul Qadri? Fikiri madhaka Lailatul Qadri, fikiri istihza Lailatul Qadri. Wewe umekosana na wazee wako kisha utaka Lailatul Qadri? Sijui Lailatul Qadri, labda kama ngwenda kuinunua dukani sawa, lakini ikiwa ni Lailatul Qadri khairun min alf shahr, huwezi kuipata. Wewe wataka Lailatul Qadri, majirani wote wametetana wewe, au wewe umetetana wao, kila jirani amekushikia wewe pua.
Hele, jamani. Hisi masala ya kampeni. Kwamba atakuwa akupe tu kwamba madamu wewe niunga waniunga. La, Mwenyezi Mungu inna Allah la yanzuru ila suwarikum. Mungu hatazami wewe nani. Lakini atazama ila kulubikum wa amalikum. Nyoyoni mwako kumekita vitu gani? Matendo yako ni matendo aina gani? Na ndio Mtume swalla Allahu alayhi wasallam akatuambia rubba ash'atha akhbara dhiti mraini madfu'un bila abwabi law aqsama ala Allahi la barra. Kwa nini? Sababu matendo yake mazuri na moyo wake safi. Hakuangalia kwamba huyu ni mchafu. Tuambia henda kawa mtu kwenu nyinyi mkamhesabu mchafu. Akhbara talabada sha'ruhu bil ghubar, nyele zimekotora zimesokotana kwa vumbi. Dhiti mraini, ana ziguo ziwili tu, hana nguo hata ya kubadilisha. Madfu'un bil abwab, akisimama mlangoni kwako, nenda huko. Mandazimu wahid. Lakini kwa Mwenyezi Mungu lao aksama ala Allah la abara. Lao wakaomba jambo kwa Mwenyezi Mungu, na lao wakasema wallahi la umtiranna leila, leo mvua itanyesha, la abara, Mwenyezi Mungu atatenda kile kiapo chake. Yani atakifanyia kazi kiapo chake. Nguo haikufaidisha kitu kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hakuangalia nguo alovani ya aina gani. Hakuangalia hata hali mchafu, lakini aliangalia moyo wake uko namna gani. Kaif kana qalbuhu muttasilun billah. Moyo wake ulikuwa na hali gani kufungamano lake na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Khutba zitakithiri kuhusu Lailatul Qadr, Laila siku gani. Wewe ukiishi matatizo haya tulioeleza huna siku zote wewe Lailatul Qadr. Kuna watu hata sio kwa Ramadhani waishi katika Lailatul Qadr. Kwa sababu ataullah laisa mahjuz. Vipavo Mwenyezi Mungu havikufungwa. Hii ni ofa tu. Lailatul Qadr ifahamu ni ofa tu. Lakini sio ndio kipawa za Mwenyezi Mungu za mwaka mzima ziko kwenye Lailatul Qadr, la. Wewe ndio hisia yako waona kipawa mpaka kwenye Lailatul Qadr. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa Mwenyezi Mungu amtakao kwa atakacho wakati atakao yeye. Hata kama si Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu akampa. Lakini tu tumetakiwa tofautishe haya masiku. Asa ukiyapata uishi wewe ni mja umepitiwa na Lailatul Qadr. Kwa hiyo kila mmoja ajitazame. Je, astahiki yeye kweli kupitiwa na hiya Lailatul Qadr? Ikiwa hustahiki, kwa nini kukatazacho? Ikiwa wewe ala sabili almithali umekwenda kwa daktari kushtakia maradhi, na wadaktari kama hoyo wa muamini, daktari akakwambia usile kadhaa, usikurubie kitu kadhaa, usinue kitu kadhaa, usifanye kitu kadhaa, usi kweli yakubalika kiakili, kisha useme hichi kimoja mimi nitajaribu kula, na wewe muamini ule daktari utasema madamu daktari amenikataza hivi vitu, onesha mimi nikishikilia miko nitapata matibabu kwa haya maelezo, si ndio? Kwa hiyo Mtume swalla Allahu alayhi wasallam amekwambia mambo kadhaa ni hijab baina yako wewe na kila mambo ya khairi. Haya tuliokuelezea, utesi, dhulma, ghishi, kusengenya, kugombana, kula haki za watu, haya yote ni vitu ambavyo kama vakuzuilia wewe na kila khairi. Je, wamwamini Mtume swalla Allahu alayhi wasallam? Kama wamwamini, kwa nini bado washikamana nayo? Kwa nini bado huyaepuki mambo kama haya? Yaepuki ili Lailatul Qadri kupitie upate yale yalowekwa. Wewe hakikisha ukiwa wewe uko sawa, hakikisha na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuhakikishia ule waadi wake alonena kwamba Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Utapata hizo amali ambazo kwamba mtu akipitikiwa uko kwenye amali kama hiyo ni kama aliyofanya ibada katika miaka 83. Kadhalika aya tulosomewa hapa
Manake nilikuwa niingia kwenye mada yangu, lakini naona sitoweza kuingia mada yangu yataka muda. Aya tulosomewa hapa zimenigusa, nikaona na lazima kila alozisikiliza zitakuwa zimemgusa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutanabahisha kwamba nyinyi binadamu, kila mmoja hutaka kufaulu, kila mmoja hutaka kufanikiwa, kila mmoja hutaka kutengekewa. Tazama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukhutubu, atuambia: man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Yoyote ule atakaye kujiproud, yoyote ule atakaye kushukuru kwa jambo lolote, yoyote ule atakaye kufurahia kwa jambo lolote, ikiwa kule kushukuru, ikiwa kule kujifakhiri, ikiwa kule kujiproud, si kwa hakuna fungamano baina lile jambo na Mwenyezi Mungu, haistahiki kulifakhiri nalo jambo kama hilo. Man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Yoyote atakao izz, utukufu, ubora, ukubwa, basi haupatikani ila kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na huwezi kusema mimi ni mbora. Ajabu ya mtu akiwa ni mtu wa Mungu, yeye huyo na yeye ndio mnyonge zaidi, yeye ndio huyo na mtoevu zaidi, yeye ndio huyo na dhalili zaidi, yeye ndio hujiona mkosa zaidi, yeye hujiona ndio mfanyaji madhambi zaidi. Hawi na kibri. Na Waswahili kitambo walisema kwamba mti kila ukiwa na matunda uzidi kufanya nini? Kuinama, sio? Ukiona mtu umeinua kwamba hakuna kitu. Alama ya mti kwamba sasa umebeba matunda ni kwa ule mtu umefanya nini? Umeinama. Sikini ukauona umeinama, uliotaka kuanguka, mwambia matunda mingi. Sasa kila wewe ukiwa unatakwa ndani yako uzidi kuwa mnyonge, huna ile shabah kuinua kitu juu juu. Ukimwona mtu yapenda, yeye hakuna kitu. Na chochote kioyacho ni alama kwa nkitupo, sio? Kiki ama kikisheheneshwa huenda enda tini. Sasa Mwenyezi Mungu atuwekea wazi, man kana yuridu al-izzata falillahi al-izzatu jami'a. Kisha ujue, ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib. Kizuri chochote ndio chendacho kwa Mungu. Manake usipokuwa na al-kalimu at-tayyib hakiendi kwa Mungu. Chabaki kwako. Kilma kizuri, ikiwa kilma kizuri chapanda kwake yeye Mwenyezi Mungu. Je, matendo mazuri? Na Mwenyezi Mungu alitukua ahadi kwamba kilma kizuri atakihifadhi hata kikiwa ni kwa si kwa binadamu. Madamu lile neno lilikuwa ni zuri, basi mimi nitalihifadhi. Wayao wapate kuona mfano. Na tuliwahi kuelezea, Tungu aliwaambia wendani wake, udkhulu masakinakum la yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu. Hey, sasa kuna maelezo gani sasa Tungu aliambia na wako wa sisi binadamu yatuhusu? Lakini lile neno lilipokuwa ni zuri, lina faida kwa wendani wake. Mwenyezi Mungu alituhifadhia lile neno mpaka leo tujue kwamba kuna Tungu alisema neno zuri kuwatanabahisha watu na jambo baya, kuwanufaisha Tungu wenzake, akatubakishia na sisi pia atupa elimu kwamba msihifadhi neno ambalo kwamba lisokuwa bora, lihifadhini neno ambalo kwa ni bora. Usikae yule siku moja alinitukana, basi wewe sahau. Wewe alokusifu humkumbuki, lakini alokutukana mpaka leo, hii si tabia nzuri. Yatakiwa uwe na tabia ya kirububia, yani wewe upende yale apendao Mwenyezi Mungu. Ilayhi yas'adul kalimu tayyib, maneno mazuri ndio yapanda kwake yeye. Neno jema la panda kwake, manake Mwenyezi Mungu alipenda neno kama lile. Situ kisha atuonesha umuhimu wa kufanya kwa ajili yake, wal amalu salihu yarfa'u. Amali yoyote ukifanya ikiwa ni njema, ni alama kuwa haibaki tena kwako. Ukiona umefanya alama njema na bado iko kwako, bado haija Mwenyezi Mungu hajaipokea, kwa sababu atuambia wal amalu salihu yarfa'u.
Amali ikiwa njema haiachi kwako, iweichukue akaitukua kwake, manake wewe isahau. Ndio tuambiwa siku zote, alama ya kuwa jambo jema limetakabaliwa nkulisahau. Ndio waswahili wakasema, tendra wema, wende, ende zako. Kwa sababu wewe umetenda mema, si umetenda ni wema? Na asli ya wema, wala amalu salihu yarfa'u. Amali njema Mwenyezi Mungu huinua, akaipeleka kwake, manake haibaki tena kwako. Haitakiwi wewe ukumbuke mema uliyofanya. Unataka kufanya nini wewe mema uliyofanya? Unataka kusifiwa? Wewe atakiwa ukumbuke mabaya kwa sababu upate kutaka msamaha. Lakini mema uliyofanya ulimfanyia nani? Na ndio watu wa zamani walikuwa wakifanya mema hawakumbuki waliyafanya wakati gani wala walimfanyia nani. Lau ukija ukimkumbusha, wanikumbuka mimi, wewe nani? Mimi bwana siku moja nilikuwa na matatizo kanisani. Mimi labda umenifananisha. Bwana ni wewe bwana, usifanye huelewi. Labda kwa sababu asli yeye hakukufanyia yeye, yeye amefanya kwa ajili ya nani? Na Allah amenena wal amalu salihu yarfa'u. Amali ikiwa njema yeye huinua, haibaki tena kwako. Mambo mawili mazuri sana, kusahau mema na kukumbuka sana mabaya. Lakini kuna tofauti kukumbuka na kutaja. Kukumbuka yatakiwa wewe ukumbuke mabaya, lakini hayatakiwi wewe utaje mabaya. Ni makosa. Ni makosa wewe kwenda hata kama kwa shekhe. Dini yetu ya Uislamu hakuna shekhe, mimi nilikuwa mzinifu, shekhe mimi nilikuwa mlevi. Hakuna shekhe, mimi nimemkosea Mola wangu, ndiye ya kurudi ni ipi? Basi sio nene mimi nimejepea watu. Mimi wengine na sallallahu salaamu wa afya hawajui hata kuelezea, kwenda kwambia mimi nilikishika sijana watoto zamani. La haula wala quwwata illa billahi aliyul azim. Dini yetu hakuna masala haya, haifai. Mtu afai kuifedhehi. Manibtulia, Mtume swalla sallam asema, manibtulia bi shay'in min hadhihi alqadhurat falyastatir bi satrillah. Ukiondwa na mitihani ya kufanya machafu yoyote, jistiri. Si makosa kuelezea toba ya mtu alodhulumu. Sheikh, swala toba ya mtu alolala na mke wa mtu mathalan. Mimi la haula wewe kila kitu wewe. Hafai. Na mimi utaona mara nyingi huwamfundisha watu, pija mfano lao mtu amefanya kadhaa, lakini mtu atakuja hivyo hivyo na gea hiyo hiyo. Ustadhi, lao mimi na mke wangu, la haula. Angalia masahaba walikija kwa Mtume swalla sallam, ya Rasulullah, jana hawaltu rihlati albariha, jana kusafiri nimesafiri, yani badala gari kwenda forward nimeenda rivers. Kinaya. Yani mtu amwambia Mtume, mimi nimemwingilia mke wangu kwa nyuma. Ndio lugha ya sasa. Maana sasa hivi mtu atakuja hapo hapo kwa upe kwa upea akwambie haoni hata haya. Lakini mtu, ya Rasulullah, hawaltu rihlati albariha, jana safari yangu niligeuza, badala kusafiri sawa sawa nikasema, muona. Na Mtume swalla sallam akafahamu. Ndio Mtume kisha akamwambia, mtu akifanya na isitiri, yeye atake toba yeye mwenyewe kwa Mola wake subhanahu wa ta'ala. Sio na haja kuja kuelezea elezea. Lakini istifsar toba ya jambo fulani si makosa. Bwana, toba ya mtu alokunwa pombe, usinene mimi nimekunwa. Toba ya mtu alokunwa pombe, wala si makosa kusema, ustadhi, kuna rafiki yangu ana kadhaa. Na hauna rafiki yako wewe, atakuiwa hukumu sawa. Wewe unataka kujua hukumu, lakini usijielekeze wewe. Kwa hiyo kukumbuka maasia ni jambo zuri kwa ajili ya kutaka toba, si kwa ajili ya kuifakhirisha. Maana kuna na watu, mtu akitaja mwambia, wewe umefanya nini? Mibangi shawahi kuvuta, kokeni shawahi kuvuta, brown sugar shawahi kuvuta, tembo mmeshawahi kuna. Hasa sasa natija yake nini? Basi ngoja na moto tu, hujawahi kuingia ndio ukaingie. Na ndio Mtume swalla sallam katika hadithi alisema kwamba kila mtu husamehewa madhambi ila wale wenye kujihirisha, wenye kufanya madhambi waziwazi. Afanyaye dhambi waziwazi kwa kujifakhirisha, huyu hapati msamaha. Kisha akasema, na huhesabiwa mtu kwamba amefanya madhambi waziwazi, mtu afanyaye dhambi kwa siri usiku, waqad bata qad satarahu Allah, amelala Mungu amemsitiri, fayusbiha
fayufdhiha nafsah, nasallallahu salamata. Asubuhi akiinuka akwambia bwana nikupe storia jana. Jana suliniata mimi naenda shopping kule nilipambana na mtoto mmoja bwana si kwako la haula. Huyu hapati msamaha. Sasa vingine kinyume, wazee utasikia mtu mzee unena sana mimi baraini, mtu kumsikia nyinyi mmefanya nini, mimi ndo nilikuwa jogoo hapa mtaani. Nimetamba? Mimi ndo nimetamba jogoo hapa mtaani kwa kuingiliki bila nikiweko mimi hapa. Ulizeni wao mtaa nimetamba kweli kweli. Wanawake wote wa watu wazima mahababa hababa wote wanani. Haulo. Jamani, ni dini yetu ni dini ya stara, dini ya heshima, dini ya murua. Ilayhi yas'adu al-kalimu at-tayyib wal 'amalu salihu yarfa. Mungu hayainui ila mazuri. Ya nini wewe kutaja yaso kuwa mazuri? Hayo mazuri yafinike katika kaburi la sahau. Usiyataje, yakumbuke wewe tu ya kuchome. Kila ukikumbuka upate kuleta nini? Istighfar. Kila ukikumbuka upate kuleta toba. Kila ukikumbuka ufanye sadaka hasa Mwenyezi Mungu akusamehe. Si uzuri kusahau madhambi, lakini haifai kutaja madhambi. Tutafautisheni baina ya vitu viwili. Kutaja ni kitu na kukumbuka, si lazima ukikumbukacho ukitaje. Ni uzuri kukumbuka madhambi ili utake msamaha, lakini haifai, sio si uzuri, haifai kutaja madhambi. Wewe kusema mimi nimefanya dhambi kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa na kadhaa. Walladhina yamkuruna sayiat lahum adhabun shadidun wa makru ulaika huwa yabur. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala namalizia hii aya atambia, wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwajan wama tahmilu min untha wala tadau illa bi'ilmihi. Hii ni hali kwamba musione kizaliwacho kike ni mpangilio wako, ilmu ya Mwenyezi Mungu ishatangulia. Wama yu'ammaru min mu'ammarin, hakuna anayepewa umri ukawa mrefu. Nini makusudiwa kupewa umri mrefu? Makusudiwa ni kama alivyoelezea Mtume SAW katika hadithi, khairukum man tala umruhu wa hasuna amalu. Ndio makusudiwa, sema yule mashallah anaishi miaka 130. Lakini miaka 130 ameyafanya ya 130 au ameyafanya miaka miwili? Khairukum man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Waweza wewe ukaishi miaka 45 kama Imam Nawawi, lakini ukawa umeishi miaka mingi. Waambia Imam Nawawi kwa kila yani vitabu alotunga ni zaidi ya umri wake. Ndio umri mrefu. Lakini wewe umri mrefu, tutamani tukumbuke hata siku mwanga uliwahi kuadhini. Kuadhini tu msikitini uliwahi, ukashika mikrofoni na wewe hata kama utaiponda Allahu Akbar Allahu Akbar. Asandro waadhini wingi, waadhini wingi hawahisi ahkami za kuadhini, lakini hatuendeni si haba kwa yeye uadhini, tukaiwa hono muadhini. Maana tutakuwekeana na mitujo sasa hatutopata tena. Maana kazi za kuadhini hatupati ila watu ambao kwamba warengewe rengewe. Hawamo hawamo yao, maskini maskini. Kila mmoja hataki kazi ya kuadhini, wana kazi duni. Na lao kamaona mtu ameivalia vizuri kama bwana ila ndo uadhini kama mimi Bilali. Ya khair la wewe kwa Bilali. Bahati yako wewe kwa Bilali. Wewe mwiwa Bilali. Bilali ndo binadamu pekee katika Waislamu Mtume alimsikia ziatu zake peponi kabla hayafa. Peke yake. Samia khashkhasha, usikia viatu vatembea peponi. Ya Jibril. Hizo sate nza nane, amwambia nza Bilali. Bilali uko huko, Bilali mmemwatamaka mimi huko. Mesikilia huko, akamwambia mesikilia huko. Bilali mesikilia peponi. Haenda hata Madina, huko bado uko Maka. Hata swala haijafaradhiwa Bilali usikiwa. Kuulizwa Bilali, Bilali mimi nilipokwenda peponi nilisikia viatu vyako, una ibada gani wewe ifanyayo? Ambia mimi sitawadhi.
Ila baada ya kutawadha, ile udhu hushindikiza na nini? Raka mbili. Na hapa utayua kwamba mtu hufaa kufanya yambo kabla hayamsikia mtume. Hayaambiwa Bilali na mtume, ukitawadha baada ya kutawadha fanya nini? Lakini mwenyewe aliona, udhu ulivyokuwa tamu, ngoja ni ushindikize na raka mbili. Sasa wewe umekuwa ukiambiwa dhinu nena kwa mimi Bilali. Wewe utakuwa nani umeya? Yaki, fanya jambo, miaka isipite patupu. Wallahi kuna watu watamani. Ndio mimi nasema kwamba kukumbukwa ni lazima. Mtu binadamu yote akiondoka atakumbukwa. Lakini kukumbukwa kuna ndia hizi. Ima tukukumbuke kuna jambo gani umelifanya, au tukukumbuke kwamba huna lolote umelifanya, au tukukumbuke kwamba hukumbuki kama wewe nani. Maanake kuna mtu ukielezwa fulani akumbuka alikija mtu fulani upi? Fulani humkumbuka. Alikuwa na nini? Sijui nikueleze alikuwa na nini, lakini alikuwa kitu fulani. Hebu nielezea zile activities zake alikifanya. Mimi mwenyewe pia sikumbuki hata alikuwa anjishughulisha na nini. Yaani kila moya aiwa tu huyu kiumbe alikuweko. Lakini alikuwa na nini? Hakumbuki kwa lolote. La ilaha illallah. Fursa zote hizi Mungu alozieka. Huna hata fursa moja ambayo kwamba alikuweko msikitini hapa mara nyingi ukimwona utakuwa mswafu hapa akikaa akisoma kisha akirudi. Angalau ni ule mzee akiweka mswafu. Ule. Si haba. Lakini wewe hukumbuki na lolote. Ukimwambia kwenye kutawadha ukimwona siko simuoni. Basi angalau kushika foleni choni pia humuone. La haula. Wama yu'ammaru min mu'ammarin wala yunqasu min umrihi. Kuna watu Mwenyezi Mungu huwapunguzia. Kupunguziwa umri si maana wewe utaishi miaka 10. Utaishi miaka mingi, lakini Mungu hakuwafiki kwa amali njema. Ni hayo. Ayamu Lailatul Qadri, bado wewe uko mabarabarani. Bado wewe uko madukani. Ukiulizwa una kipi cha muhimu, takwenda kuangalia tu kumvidudu vipya. Yaani kuna watu kila siku muhimu wao waende madukani. Wana yambo walitaka la wake kwa waume. Basi tu. Manake lao wale watu wakaenda ule usiku mmoja kila mmoja kanunua wenye maduka pia watafunga hiyo kitikafu mashallah. Lakini henda na mwisho wa kuisha ukimuuliza mwambie walioingia mingi mno, lakini walionunua mbavili tu. Huyu wakiingia kama Baitul Maamur. Huoni natija yake. Haitakiwi. Masiku mema wewe wayapitisha patupu ndiani, wayapitisha kurangaranga huku na huku. Hii ndio mayo. Ndio hii atuambia Mwenyezi Mungu, wala yunqasu min umrihi. Kupunguziwa umri ni huku. Mungu kushughulisha na mambo ambayo kwamba hayana maana. Na kuzidishwa umri ni kwamba Mwenyezi Mungu kushughulisha na jambo ambalo kwamba lina natija. Jiangalie wewe Mungu amekushughulisha na kitu gani. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alimpa alama yule sahaba ya kuwa ukitaka kujua wewe Mungu akupenda hakupendi, angalia Mungu akushughulisha na jambo gani. Jiangalie wewe. Ukijiona wewe wapenda penda sana kusema mimi bwana sina kitu mpendacho. Manake Waswahili ukwambia kiloko moyoni ulimi ujepa. Mtu akuulize bwana, hebu nambie wewe haswa kitu gani ambao kwamba hicho ndio the best one katika maisha yako. Hapa lao tukaulizana tutaziriana. Manake niliwahi kuelezea kiswa hichi, kuna bwana mmoja siku moja alimwambia mwendani wake, wewe bwana waamini hawa Waislamu wa kuswali msikitini wengi, swala sio hamu yao, wamekuja tu kumeadhiniwa basi watafanya nini? Lakini sikilalo kuya hapa hamu yake. Mungu samahani, msinione mmefanya namna nini kwamba nyinyi. Yaani hoyo jamaa alikizungumza kwenye msikiti mwingine, sio kanena ule ustadhi tushambulia tu. Nyinyi mashallah minala number one. Kesho mkaniata mimi pekee hapa. Sasa ole bwana akamwambia, hawa wanaokuja msikitini sio wengi hapa, swala sio hamu yao. Kivipi? Akamwambia, wataka nikuthibitishie? Akamwambia twende. Akaenda paka msikitini. Watu akitoka akamuuliza, ndo bwana mimi na huu mwenzangu
tuna ushindani, huyu unambia mimi ati amelala 24 hours bila kuinuka. Amelala masaa 24 bila hata kushtuka usingizini. Ule mmoja akamwambia salala, hata choni hakwenda. Akamwambia haiwezekani. Akamwambia asante. Akamwambia umesikia, ule hamu yake ya kwanza nini? Choo. Unaona? Haya, twende mwingine. Bwana, asalamu alaykum, salam. Vipi? Alhamdulillah. Bwana, mimi na huyu bwana huyu amenitolea story hata salala. Ni story ame create tu yeye, lakini ataka kumthibitishia ule mtu kwamba watu swala sio first priority. Si ulawia. Huyu anambia tu bwana anlala masaa 24 hakuinuka. Mwambie hata chai hakuinuka kunwa. Mwambie usikia, huyo hamu yake nini? Chai. Akaletwa mwingine. Kiulizwa hakushtuka hata kwenda kula. Mwambie haa. Mwingine hakushtuka kwenda kazini? Haa. Yaani kila ulizwae mpaka wa 10 ndio mwambie hakusikia mwadhini akainuka? Mwambie usikia. Tisia katika, yani 10 utapata mtu. Lakini kila umuulizao mwanzo kazi, wengine ni hao hamu yao wanzo. Inuinuke hata mikohe kumshika huyo. Unaona? Kwa hiyo saa ingine wewe mwenye ukitaka kujijua, angalia Mwenyezi Mungu moyo wako ameushughulisha na kitu gani, wewe wapenda nini. Lau ukaulizwa wewe ukapambana na mtu pale hapo nje akakwambia bwana wewe hamu yako kitu chako cha kwanza ambacho kwamba wewe cha kushughulisha ndani ya moyo wako wakipenda zaidi ni nini? Mimi na football. Au sio? Utatamka, usiniambie mimi usishangalie ukantolea mato namna nini. Utatamka wewe vile vile wewe wapenda nini? Qur'an. Kila mmoja atatamka kile kilioko moyoni. Siku tutafanya hapa kuna kipindi ukiarabu huitwa nabwatu shari. Yaani usikie hii barabara yazungumza nini? Tuasimamishe Waislamu tuulize. Muulize wewe atamani ukilala wote nne mtusikie mimi natamani nilala ni wote nimekwenda Maka. Si haba. Mwingine au wewe aulize tu wewe atamani safari ya kwenda wapi hivi sasa? Natamani na mimi nende Dubai nikatembee. Kwani umekwenda umra? La bado. Umekwenda hija? La bado. Sasa atamani yeye atamani Dubai, wewe utakumpeka Maka. Mwadende huko Dubai. Mwingine akwambia mimi natamani kwenda London. Mwingine atakwambia mimi natamani kwenda visiwani. Mwingine atakwambia natamani kwenda bara. Kila mmoja ataelezea. Sasa umuulize wewe, mgeni gani wewe kwako watamani aje kutembea? Kila mmoja ataelezea. Kila mmoja ataelezea, mimi natamani nipate shekhe aye nyumbani kwangu mpate baraka. Mwingine akwambia mimi natamani aje governor. Mwingine akwambia mimi natamani aje rais. Kila mmoja si ataelezea vile hali yake. Utajua Waislamu haswa watamani vitu gani. Mwingine atakwambia mimi natamani kuja nje nitembelewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pengine ukiliona hilo utasema Mtume atakuja vipi? Kwani Mtume amesemaje? Manraani fil manami fasayarani ya qadha. Hadithi sahihi. Atakaye kuniona usingizini ataniona live. Sasa kukuona live si maana ima utamuona ndiani au atakuja kwako nyumbani. Ikiwa wewe humuota nyumbani kila siku, na siku hiyo basi hakikisha atakujia nyumbani live. Live atakujia, lakini wewe nyumba yako hakuna hata mmoja atamaniwa kumuota Mtume. Wallahi kuna nyumba za Waislamu hawatamani, hawatamani. Jamani nini? Hebu tuseme ni kweli. Kuna maana gani Mtume swalla Allahu alayhi wasallam kusema manraani fil manami kama sikutamanisha sisi tumuone? Yaani mtu aseme tu mwenye kuniona mimi usingizini bila kukwambia kwamba tamani na wewe angalau siku moja ufanye nini? Unione. Ndio maana yake. Lakini wewe paka leo nyaka ngapi wewe hata siku moja unasemi leo inshallah nitaka nikilala? Pengine wewe ukilala sema nitaka nimuone nani huko kazini kwangu aniibiao. Na hiyo ndio itakuwa ndoto nzuri. Ziate CCTV zitakuonesha. Wewe tamani kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo umri, kupewa umri mrefu si namba katika miaka, ni mambo katika kutenda. Umuonaye wafanya mambo mazuri sana hata akaishi miaka 8. Hono ndio umri mrefu. Na kupunguziwa umri ni Mungu akupe namba nyingi, lakini kuwe hakuna kitu. Hakuna kitu. Namba nyingi, angalia wewe sisi katika utajiri, kuna watu sema mashallah yule ameanza biashara juzi juzi bwana. Sema Mungu amembarikia yule bwana. Mungu amempiga tochi, si ndio?
kaona wewe ufanya kazi kuanzia yani wakati wa Mwingereza mpaka leo licha kumiliki nyumba hata kumiliki chumba humiliki mwendani wako yuzu kusema ule bwana amempiga tochi na wengine Mungu hawapigi tochi Mungu hapija yua swaba ule tochi mwanga huwa ni mdogo wengine upijua yua ukamwona manake hata hisabu ya senti zake haziuwezi nini sasa wewe katika mtazamo wako kwamba huyu Mungu amempa amembarikia katika biashara yake na kuna watu Mungu huwabarikia katika umri kubarikiwa katika umri si kuwa na mali mingi lakini ni kuwa na amali nyingi ukiwa amekupa mali yako umeyafanyia mambo gani ambako unataka kuifurahia kesho siku ya kiyama ikiwa amekupa afya yako utakwenda kuisherekea vipi kesho siku ya kiyama kuna watu afya yao wameitumia vibaya watakwenda juta na mtume swalla allah amesema ni'matani maghbunun fihi ma kathirun minan nas as-sihhatu wal faragh neema mbili watu wengi wamebunjwa yani watu wengi hawakuitumia namna itakiwavo afia na faragha yani nakuwa na nafasi ya kuweza kufanya ulikuwa na wakati wa kuweza kwenda misikitini hukwenda ulikuwa na wakati wa kusoma Qur'ani hukusoma ulikuwa na wakati wa kutoa sadaka hukutoa ulikuwa na wakati wa kuilimisha hukuilimisha ulikuwa na wakati wa kunasihi hukunasihi ulikuwa na wakati wa kuweza kusamehe hukusamehe ulikuwa na wakati wa kuweza kupatanisha kupatanisha leo watamani sema tamani ningekuwa na uwezo hukua umezaliwa kiwete umezaliwa kipofu umezaliwa maskini umezaliwa neema tani watu wengi asihatu uzima na waswahili ukwambia ukitaka kujua neema ya uzima muulize nani mgonjwa usingoje mpaka ufike kule sema haya jamani ikiwa nimekuwa nimepona sawa tafanya mwenyewe ikiwa sikupona nifanyieni ulikuwa una uwezo kufanya we mwenyewe sasa watoto urongo wala hawana makosa ukifa usipofanya hawana makosa alionayo nani waswahili ukwambia kilio hulia mwenye yani mwenyewe mtu ulia yeye mwenyewe ndio na mwingine naye akakulilia lakini wewe mwenyewe hukulia samahani baba wewe ukenda sasa wakati wetu wa kuzilia magoma kisha majuto ni mjukuu sema watoto hawana maana hawamkumbuki babao hukujikumbuka wewe mwenyewe nani atakukumbuka baada yako wawate watoto wakuone kwamba wewe wapenda kujifanyia mpaka wakifa aseme bana babetu alikipenda sana babetu alikuwa na kaida kila mwezi lazima alike watu nyumbani na watoto wako watabakisha ule mwendo au sio babetu alikuwa kila mwaka lazima ajenge msikiti au ajenge madrasa na watoto wako watasema tuiendeleze lakini hawakumbuki baba wewe ulifanya jambo gani wakufanyia lipi sasa kumbuka wewe baba ulikilia starehe na wao sasa time yao umewatia wao wate wa starehe na wao pengine wewe ulioa mke mmoja tu au sasa kila mmoja wanne si umewatia sasa angalau wakaenda kuolea mambo wakaenda kuzinia ni wangapi wazazi wameatamali watoto sasa huyatumia kwa hali ambayo kwamba sio mali uliyatuma mwe peke yako yote umeata yote utakwenda kuulizwa yote na watumiao yote si wewe subhanallah kwa hiyo kupewa umri mrefu na Mwenyezi Mungu ni kukuafikia kuyafanya mema. Na kupunguziwa umri si kupewa namba fupi, ni kupewa umri mrefu lakini ukawa na matendo mafupi. Inna dhalika ala Allahi yasir. Mwenyezi Mungu atutakabalie, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla فيتبعون أحسن اللهم أرنا الحق حقا ورزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا ورزقنا اجتنابه صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين